25 years tangu nipate upadrisho yangu, nimetumikia, nimefanya kazi wapi na wapi. Najua mnajua hii wakati na miaka mingi nimekaa nanyi. Nilipopata upadrisho yangu tarehe 21 mwezi wa 5 1988, ile siku mahali nilitumwa kwanza kabisa, my first mission, my first place that I was sent to work, ilifanya waliokuja kwa sherehe ya ordination yangu, maana sisi siku ile mission uiwanbingo den ndio subiri anapewa nafasi ya kutangaza pia rasmi mahali padri mpya alipokuwa. Watu walikuja na furaha na watu walikuwa na tumaini, na waliposikia mahali nilitumwa, maana hawakujua kwamba baada ya kwenda huko nitaendelea na kazi vizuri na nitakuwa na uhai. Watalifikiri labda wataleta mwili yangu kwa sanduku kwa coffin. Nilipelekwa kwanza Uganda kufanya kazi Uganda. Wakati huu si Uganda wakati huu. Wakati huu Uganda nzuri. Uganda nzuri. Wakati nilipelekwa kufanya kazi huko kwa maandiko na padri baada ya ujumbe yangu, ilikuwa wakati saa 12 lazima muwe kwa room kwa nyumba, na taa kama inawaka lazima kuzime taa. Wasoja wakiona mahali mtu anatembea saa 6 saa 12 au kwa nyumba yake iko na taa, bum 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 bum. Basi lakini nimekaa huko, nilienda na nilijua Mungu yuko pamoja nami, Katonda yuko pamoja nami. Basi nikaenda nikafanya kazi huko kwa miaka kadhaa, mpaka subiria pia akaona asante. Wakati wanataka kumpeleka Nyanze kanisa mpya, kwanza ya jambo hiyo Mlango Parish, wengine mnasikia Mlango, Mlango Parish mpaka sasa ndiyo parish yetu, na ilikuwa hakuna mahali pa kulala mbali, tumelala kwa kontena tukianza na tukifikiria na Wakristo kujenga nyumba ya padri. Na ilifanyika hivyo. Sasa Mlango kanisa kubwa, nyumba ya padri nzuri. Na baada ya hapo kukaa, basi pia nasema na natoa wewe huko Uganda, nataka uende sasa wilaya gani, kila mahali uende Canada, Toronto. Na nikapelekwa huko Toronto, Canada pia kwa masomo ya juu. Nikamaliza masomo yangu huko, na baada ya kumaliza masomo yangu huko, basi nikarudi Kenya. Na kurudi Kenya nikapelekwa, nikawekwa pale Lang'ata kusomesha hawa wanataka kuwa mapadri, na nimewafundisha wengi wengi ambao nimewafundisha hapa Kenya. Nina askofu tatu ambao nimefundisha furaha yangu, na nchi zingine wengi ambao nimefundisha furaha yangu. Classmates zangu pia tulisoma naye pia, wengine ni mapadri, Bishop Malindi, Bishop Padie ambao sasa ni wa Eldoret Kimengich, Bishop Wakom, John Obala, all classmates and my village mates. So hapo baada ya kusomesha pale Lang'ata, basi nikaenda kwa Father in charge parish moja huko Western Kenya, Kakamega, Bulimbo. Na nimefanya kazi huko Father in charge na nikamaliza. Huyo ambao amesimama mbele ya yeye nilibatiza kwenye hiyo parish. Huyo ambao
na nilibatiza akiletwa na wazazi akiwa hivi. Sasa mambo ya Mungu ni ajabu. Basi baada ya hapo nikaitwa na Subiria kuja kwa St. Mary School. St. Mary School unajua, St. Mary School Msogale, fundisha hapo na kuwa chaplain hapo, na nimefanya hapo miaka kadhaa. Baada ya hapo pia nikaenda kwa muda basi mrefu sana Garissa, nimefanya kazi Garissa pia wakati ya kuenda Garissa, na unafika mahali unahitaji government escort, maana security ilikuwa mbaya. Security ilikuwa mbaya kuenda Garissa, unafika mahali basi tunawekwa katikati ya polisi mbele nazi na wengine nyuma, sisi katikati tunalekea. Kwa hiyo kushukuru Mungu kuona jinsi mambo inaendelea. Baada ya hapo basi nikarudi na nikaenda Catholic University kwa pale Lang'ata na kufanya sana education. Baada ya hapo kumaliza na kuenda Tangaza kusomesha waseminaria na kukaa Kamilili. Kamilili nimekaa, ndio mahali nimekaa miaka mingi, lakini sasa ni miaka kumi. The first 4 years nilikuwa kwa resident kusaidia kukaa na yule padri alikuwa hapo, isipokuwa kazi yangu zaidi ilikuwa ya kufundisha au seminaria huko Lang'ata. The first 4 years sikuwa na mshukuru sana zaidi Kamilili. Lakini baada wakati Padre George Joroge alikuwa anakuja anachukua paroko badala ya Pius Onyango, ile wakati huo hiyo I am appointed the letter that Joroge got as a father in charge, na mimi alinokandika assistant father in charge. So nimekaa nani kwa hiyo muda, nafurahi nimekaa nani atuja kushana shoulder au kumi au nakadhalika, ni upendo na umoja. Na hii ambayo umenipatia leo hizi zawadi, kweli wakati yote nikitumia kwa kusoma misa, kwanza kabisa sala zangu ili pae kuenda mbinguni ile nyimbo zetu salamazaabibae na kwa ajili yenu, kwa ajili wa Kristo wa jioni. Nasema asante sana na hizo zawadi ambazo tele nitatumia, nawashukuru kwa kunipatia. Tuendelee kukaa pamoja, na pia nawashukuru kwamba hamujafikiria tu mimi binafsi, mmefikiria hawa ndugu zangu wadogo kama familia. Ukiona wengine wanakuja nyuma, familia inakuwa furaha yangu kuona hawa kwamba watafuata watakuwa bali katika shirika letu. Wakati nilikuwa nabatiza yeye sikujua, na sasa yuko nami katika familia ya spiritual. Na niseme asante zaidi kwa very much humble. Sikujua kwamba haya unaenda au kwamba unafikiria kufanya haya, na alikuwa a surprise the highest order. Na imekuwa nzuri, sometimes nasema ukitembelea kuenda kuenda kwa Mungu, ile kuenda kutembelea Mungu bila kumwambia yeye utakuja siku fulani saa fulani, ila surprise visit na utamu yake, ina furaha yake ya kipekee. Siku ya leo ingekuwa nzuri zaidi tukilinganisha na ile ambayo tumesherehekea Ascension, sherehe ya furaha, sherehe ya shukrani, sherehe ya tumaini na imani. Basi naomba hiyo haya umeonyesha matendo ya upendo, matendo kwa kweli. Nimekaa nani, nimewatumikia
na nitazidi wakati bado niko nani, nitawatumikia bila wasiwasi, bila kuogopa. Na furaha yangu zaidi kwamba leo umefanya umeweka kwa ile kazi, kwamba kweli padri moja au papa moja akisema mimi ni padri, mimi ni papa, lakini kati yenu mimi ni Mkristo kama ninyi. Basi ndio pia kwamba mimi ni padri, lakini kati yenu mimi ni Mkristo kama ninyi, na pia pia Mkristo kama ninyi, mimi pia mfanya ya kuonyesha kwamba si tu padre, si tu Kristo, lakini pia mwana wangu. Haya matendo ya upendo kupitia mwaki zote waliofikiria hii, Mungu aendelee kuwabariki na ninyi wote. Hii si kazi ya mtu mmoja, kwa Kristo wote, kwa mwaki zote, viongozi na members ya kanisa. Basi ombi langu kila wakati, na nawaahidi kwamba umenipatia nguvu, umenipatia imani, umeniongezea tumaini ya kuwatumikia jinsi nimeitwa na nimetumwa hapa kati yenu, kuwatumikia kwa Kristo, kwa kadirio kwa Kristo wa mioyo. Asante sana. Mungu awabariki. Amen. Basi ni wakati